With the new government in place, parents are looking forward to seeing how CBC will be handled and if the challenges that comes with it will be managed. While some parents are comfortable with CBC curriculum, most parents have a contrary opinion. CBC tuitolewe kwa maana iko very expensive kwa sababu kuna vitu zingine wanasema watoto wa nini wa Google kwa net. Na utapata kuna ule mzazi haezi manage hiyo net. Ama maybe hana hiyo touch screen ya kuingia internet. Na pengine ni assignment mtoto amepewa shule. Hiyo tayari mtoto amefanya nini? Amefail kulingana na mzazi amekosa kufanya nini? Kuingia net. Na maybe hata hiyo pesa kwenda cyber hana. Jota pia sikuzi pia doya chakula pia ni ngumu ku get. Na tuendelee. Jua tutoa sahi kweli. Acha asome tumbie hivi sitolee. Jumambo ni mingi hapa mtaani. Tena ukirudisha ile system ya kitambo wengine hata watamaliza shule. Ni vizuri jumuiya ionekane kule sehemu sinalete shida, siimarishwe. Kama kuna zile zitaongezewa, ziongezewe kwamba zile zinasumbua wazazi. Inaweza tolewa na irekebishwe. Ikirekebishwa inaweza kuwa sawa. Parent wants to see a system that will work without putting so much burden on them. Ni ile tume ambayo itachaguliwa kwa kuchunguza taratibu zile ziliyeko na kurekebisha kama ni hizo vile zitu zinaleta shida changamoto kwa wazazi inaweza tolewa. Waweke zile wanaona zinasafaa. Maanake kulikuwa na 844. 844 zilikuwa nafanya kazi. Na kwanza ilianzia kulikuwa na 73 sijui ngapi mpaka 4 hapo hivyo. Wakaimarisha wakaleta 844. Sasa hii ya CBC pia naye iko na changamoto zake pia. It's better warudishe tu kwa 844. Kila mzazi amanage na kila mtoto apate kufanya nini? Kusoma. Kwa sababu unaweza pata kwa hiyo CBC, kuna ule mzazi atona. Kama tuseme kwa mfano last month, kuna mtoi wa neighbor wangu alitumwa apeleke kuku, mtoto wa kuku. Niambie sasa mzazi hana hiyo pesa ya kununua hiyo mtoto wa kuku, itakuwaje? Na mtoto asipoenda na hiyo anarudishwa nyumbani. Sasa unaona hiyo ni costly pia kwa upande mwingine. So it's better 844 ina manage everybody. Kitambo pia tulikuwa tunabeba hizo vitu. Kitambo kabisa ile wakati wetu. Kwa tunaitisha maragwe, naweza itisha mahindi. Sasa mimi sioni shida hapo. They are now calling upon the new education ministry and sort out the misunderstanding. For Kibera News Network, I'm Evelyn Awor.